nasahau. Usiniambie. Na hilo mpaka nasahau. Hongera bana baby. Eh, mimi naishi hapo ndani hapo si mchezo hapo. Ah, nyumba nzuri. Hii nyumba nasikia amepanga watu ambao wenye raha zao. Watu wenye raha zao eh, sasikia basi. Mhm. Wewe nisubiri mimi nakuja. Poa, ngoja mimi niende kuchati hapa. Nakuchukua sasa hivi tuingie ndani. Naongea na wewe umenichukuliaje? Subiri.